Na pia na washukuru wananchi wa hapa Kangemi, Waluya wa hapa PAG na Wakenya wote wale wanaishi Kangemi kwa kunichagua kama senator na kunipigia kura kwa wingi. Na mimi licha ya siasa na propaganda zimehubiriwa hapa, nitaendelea kupendana na Waluya na nitaongea na wazee wa Luya wale wako hapa, munitafutie bibi moja Mluya nioe. Ndio tuweze kupata watoto haraka haraka. Ndio mimi niwakilisha interest ya Waluya kwa serikali. Mimi nashukuru juzi Mheshimiwa Deputy President alikuwa pale PAG Bahati akatusaidia na shilingi milioni moja. Mimi nasema hivi, sisi wanasiasa ni wanafiki, ni maconmen wakubwa. Kazi yetu ni kudanganya nyinyi wananchi. Tumeelewana? Mimi naomba mahali kuna shida, ni kawaida watu waache kudanganyana. Mimi ni senator wa Nairobi. Kwa ile register ya Westlands kuna Waluya pia walipigia serikali kura. Na mimi nataka kama senator kuhakikisha serikali ya Mheshimiwa Uhuru inafanyia kazi wa Kenya wote, Waluya wote, wale walipigia kura serikali na wale hawakupigia kura serikali. Na mimi nitawaomba Waluya wa hapa PAG, muniruhusu nilete rais hapa atusaidie. Mheshimiwa MCA amesema hapa amejenga hospitali, amejenga mabarabara. Hiyo pesa inatoka kwa serikali. Na mimi kama senator wenu ninayewapenda, na nyinyi mnavyonipenda, na vile nimekubali kuwa shemegi yenu, niko na haki yangu ya kikatiba kusupport serikali. Na nyinyi wananchi msikubali kupotezwa. Mimi nawaomba muingie kwa serikali. Shida nimezisikia za MCA wenu. Nitahakikisha serikali ya Uhuru inaangalia maslahi yenu mahali kuna shida. Mimi nasema hivi, mimi wananchi wa Nairobi hawajanikosea. Walinipigia kura. Mimi sitawachana na wananchi wa Nairobi. Na wale ambao walichukua mashamba mengi zaidi ndio wametutawala kutoka wakati huo mpaka sasa hivi. Wale ambao walichukua uchumi wa shamba vile vile wachukue uchumi wa mafuta. Nyinyi mtakuwa watumwa milele. Uhuru atakuwa rais 2017. Mimi nawahakishia. Lakini mtacheza ile itatakikana mcheze, mkitaka uchumi wa mafuta usiwe au usifanywe vile uchumi wa mashamba ulifanywa. Jirongo kwa sasa rais ni Uhuru. Upende usipende. Wewe ulikuwa kwa serikali ya Moi, umefanyia Waluya nini? Na kama ni mambo ya mashamba, hata wewe umenyakua mashamba Jirongo. Mimi ni senator wa Nairobi na Kidero governor anajua. Jirongo wako na shamba ekari 1500 pale Ruai. Ganyia Waluya wa Nairobi. Wakati ulikuwa unaenda kupiga watu huko, mimi ndo nilikuja huko kupigana na polisi kuhakikisha utoi wananchi huko. Kwa hivyo kama sisi ni waizi, hata wewe ni mwizi nambari 1 Jirongo. Ulikuwa kwa serikali ya Moi, mashamba uliiba. Kwa hivyo kuja hapa, hawa wananchi wako na haki yao ya kikatiba kuchagua ile serikali wanaotaka. Na mimi nimesema kwa niaba ya serikali, niko chini yenu kwa magoti, nitahakikisha mimi kama seneta wenu serikali inawafanyia kazi. But kutukana rais kwa madhabahu ndani ya kanisa, hiyo ni makosa. Lakini kama tuko na makosa kama serikali, tuko tayari kukosolewa kwa njia ya sawa. Rais wa Kenya aheshimiwe. Kesho rais mwingine akue hapa. Kwa mfano kama ni Raila,
Mimi nikitukana Raila, watu ODM watasikia raha kweli? Hawaezi. Kwa hivyo tuheshimiane, kama makosa iko ikue, lakini iongelewe kwa njia inayofaa. Serikali hapa mmekosa hivi, endeni hivi. Mimi siwezi taka kura yangu ya Kangemi iharibike, kura yangu ya Luya iharibike. Nitakuwa mtu wa kwanza kuja hapa kusimamia haki ya Waluya Kangemi. Kwa hivyo watu waheshimiane. Waluya waheshimiwe, makabila zingine waheshimiwe, na Kenya, Nairobi, Kangemi tuipeleke mbele na siasa iliyokomaa. Rudisha rescue team. Yes. Na nyingine uallocate kwa PAG. Usame mahali penye kuna shida sisi tukupatia protocol. Wakati matanga yanapatikana napeleka watu wapi? Nyumbani. Kama si rescue team, mbadilishe jina, letea kwa jina lingine ili usaidie watu maskini, usaidie watu wenye wakati mwingine ni kitu urgent ambayo inatakana kufanyika, na hiyo tutashukuru kwa sababu kuna mambo mengine ya huko chini ya mtu wa chini anahitaji kusaidika. Ombi la kanisa, hasa services yangu nitarengesha, tusaidie wananchi wale wasiojiweza. Kwa hivyo natangaza rasmi, hatuomi watu wakufe. Mkaaji ama mkazi yoyote ya Kangemi, ya Westlands na Nairobi, ukipotezewa na mpendwa wako, huna uwezo ya kuzika, mimi kama seneta nitakusaidia bila utasafirisha mwili paka nyumbani, paka Western uziki. Yale mengine county government inafanya, tuko na enough fire engines, governor amenunua ambulances, na vile tumesema tunafanya kazi na yeye, ambulances, fire engines zile niko nazo, hizo nitapeana kwa governor, kazi iendelee. Lakini kwa sababu county haina gari za kuzika, hizo nazo tutaendelea kusaidia wananchi. Kwa hivyo kutoka kesho ukirudi nyumbani, kama una msiba, mimi nitapeana gari bure, nitapokea mafuta, uzike mpendwa wako. Yale mengine ya Jirongo ni ndoto, kwa hivyo sitaki kwenda huko. Asanteni sana, Mungu awabariki. Bwana Mheshimiwa Sonko, pia yuko hapa mnamjua, Seneta 047. Ai. Hapo hapo anapelekana, eh? Ameleta 200,000.